Mbunge wa eneo bunge la Ndaragwa George Gachagua ameonekana kurejesha mfumo wa one man one shilling ili kuwezesha usambazaji sawa wa rasilimali. Mbunge huyo amesisitiza haja ya mgawanyo sawa wa mapato kulingana na idadi ya watu, akisema mikoa mbalimbali huzalisha zaidi ya 30% ya mapato ya taifa, lakini mara zote hupata mgao kiasi katika ugavi wa hazina ya kaunti. Mbunge wa Ndaragwa George Gachagua anatazamia shilingi ya mtu mmoja kura moja moja ili kuwezesha usambazaji sawa wa rasilimali. Mbunge huyo amesisitiza haja ya mgawanyo sawa wa mapato kulingana na idadi ya watu, akisema mkoa unazalisha zaidi ya 30% ya mapato ya taifa, lakini mara zote hupata dili ndogo katika mgawanyo wa rasilimali. We are being given a raw deal. For this time round in Parliament is the high time Mount Kenya MPs, and I beseech you, let us revisit this issue of one man, one vote, one shilling. Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya pia wamekuwa wakitafuta bei ya chini kabisa ya chai, kahawa na maziwa, gramu za kijani na mchele, miongoni mwa bidhaa zingine zinazozalishwa katika eneo hilo. Mbunge huyo alizungumza aliposambaza hundi ya basari kwa wanafunzi wenye uhitaji kutoka wadi za Kirita, Leshau Pondo na Shamata yenye thamani ya zaidi ya milioni 40. Alisema fedha hizo hazitoshi kukidhi ongezeko la wanafunzi wenye uhitaji katika mkoa huo kutokana na hali mbaya ya kiuchumi ambayo familia mingi zinakabiliwa kutokana na ukame, mvua zisizokuwa na uhakika, gharama kubwa ya maisha. There are some discrepancies in this country. There is something that I've learned after being given all this money, and when we come to give out, we are finding that we are giving out very little money. Alibainisha kuwa eneo bunge la Ndaragwa pia linafaa kuainishwa kama eneo lenye matatizo kwa kuwa linashiriki hali ya hewa sawa na kaunti jirani. Alisema maafisa wengi wa serikali na walimu hasa kutoka sehemu ya chini ya jimbo hilo walikuwa wakitafuta uhamisho hadi Laikipia ili kunufaika na posho za maisha magumu wakiwa majirani zao, jambo ambalo alisema lina athari mbaya katika utendaji wa elimu. Alisema takwimu za ofisi ya taifa ya takwimu, ambayo ndio msingi wa ripoti hiyo, inayoainisha maeneo yenye ugumu wa maisha na kutekelezwa na serikali, ina dosari hasa katika masuala ya mipaka inayotenga maeneo magumu ya wastani na yasiyo na matatizo. Nikiripotia runinga ya Mzalendo, jina langu ni Waridi Gitonga.